isipokuwa mimi nawashukuru sana watu wa Changamwe. Mmenipatia heshima kubwa ndani ya taifa hili la Kenya. Kule ndani ya bunge letu wananiheshimu kwa sababu vile ninyi mnaongea juu yangu. Watu wa Mombasa wananiheshimu kwa nini vile mmesimama na mimi wakati wote. Sasa kwa humpendi kiongozi binafsi, lakini upende kazi yake, itakiwa namna hii. Kiongozi hutaki kumpenda yeye, upende ile kazi ambayo anafanya. Na pia vile vile hatufai kuwa na chuki ndani ya mioyo yetu. Hatufai kuwa na maneno ya kutia sumu ndani mioyo ya watu pia vile vile. Kwamba sisi kazi tunafanya, tukikaa tunawaza ni nini tutafanya ndani ya Changamwe. Tunafanya hivyo nyinyi mnatuheshimu na nyinyi mnatupenda pia vile vile. Hivyo niseme, mtu ambaye hana shukrani basi kwa kweli atakuwa analalamika siku zote. Siku moja hatujapumzika. Jumamosi tuko na nyinyi, Jumapili tuko na nyinyi, public holiday tuko na nyinyi, hatukae bila kuona nyinyi. Na matatizo yenu tunayabeba kwa kifua chetu. Kitu ambacho napenda kusisitiza vile vile, mimi ndani Changamwe ni vile umeambiwa, mimi ni mimi vile, na mimi pia vile vile ni mambo hayo mengine, si ndio? Nimeambiwa hapa habari ya ambao wanataka ugavana Mombasa, ambao wanataka sisi tuwaunge mkono kwa sababu ya chama, wakubali pia wateremke chini tuje tuongee na wao mambo ya Mombasa County. Sisi ni washirika ndani ya Mombasa County. Kura zetu ndio zinapitisha gavana. Tunaunda hivi sasa jopo la watu wafuatao, na wengine tutawaambia baadaye. Tunataka kina mama na vikundi vyao, wale viongozi wao, tunataka viongozi wa vijana, tunataka viongozi wa makanisa, wa msikiti na wale walimu madrasa, tunataka wale watu wa kuuza maji kwa mkokoteni. Tunasema ni lazima kama kuna nafasi za kazi za kaunti tujue ni ngapi, na za Changamwe ziwe ni ngapi. Ni sawa si sawa hiyo? Kuna pesa za kuboresha maisha ya kina mama kwa kuwapatia mambo ya biashara, lazima hizo pesa ziteremke chini, kina mama wetu pia wazipate. Ni sawa si sawa hiyo? Kaunti inatakiwa ijenge barabara, na mnaona mpaka sasa hakuna barabara ya kaunti. Barabara zote ni za nani? Ni za nani? Tunataka tuone bajeti yetu ya barabara ni ngapi na zitaruke chini. Hakuna taa za kaunti, lazima kaunti walete mataa. Hakuna mtoto mmoja leo ngekuwa yuko nyumbani. Tuelewa hapo? Tuelewa hapo? Na ikiwa tutapunguziwa matatizo ya kusomesha, ikiwa tutapewa NHIF, je, tutakuwa na matatizo tena sisi? Kusema kweli, yatapungua matatizo yetu. Tuelewa hapo? Wao wanatakiwa watu na vikundi ambao tunawahimiza mufanye, na kuna pesa zile ambazo tunawapatia katika hizo vikundi. Na pia sisi katika ofisi saino tunaendelea na miradi ya kuwapatia vijana, miradi ya kufanya ya maendeleo na kina mama pia vile vile. Msiwache pia, msonge mbele na tuweze kuwasaidia. Hata nyinyi mwe mtakuwa mnajenga ndani ya Changamwe. Ujengwa na watu wa wapi? Watu wa Changamwe. Ni kina nani? Ni vijana na kina mama ndio watafanya hiyo kazi. Wangapi wako tayari kujiunga na mimi katika mambo ya ujenzi? Tutapatia training na tutawafundisha na namna ya kupata hizo pesa pia tutawaonyesha pia vile. Niseme siasa ni mchezo aina peke yake ambao unataka nidhamu na unataka pia msimamo. Watu wakikuona wewe wajue uko pande gani. Usiwe usiku kwa upande uno, mchana uko upande ule. Huo watatiza. Tatiza kusema kweli. Nasema tena, msimamo wa siasa ni muhimu. Mimi nimeingia siasa 1990. Mimi niko na nyinyi na wewe pia usimame na mimi. Kwa sababu gani? Tuko pamoja na waelewa hilo pia vile vile. Baba, tusiweke mambo yetu binafsi ndani ya mambo ya siasa. Usiweke mambo ya binafsi ndani ya mambo ya siasa, kwa sababu siasa ni jambo ambalo linahusu maisha yetu.
na sisi kila siku tunaangalia ni nini tukifanya utafanya watu wetu Changamwe wapate nafuu. Na mimi nashukuru kwa kitu kimoja. Kama ni sehemu za Dunga tumefanya kazi, kama Mwangaza tumefanya kazi, kama ni Stembo tumefanya kazi, kama ni Hodi tumefanya kazi, kama ni Kalahari tumefanya kazi, kama ni Mlolongo tumefanya kazi. Ni kweli aswali jamani, malaika ambaye niko kamili ama sivyo? Lazima nitakuwa na kasoro hapa na pale, lakini najitahidi ama sijitahidi? Naona mamoni, napenda mamupendi, nashukuru ama mshukuru. Wanatoka saa tisa wanaenda kumpigia kura, si kwa sababu wametoa pesa wala unga, ni kwa sababu ya maneno waliozungumza na watu wakakubaliana nao. Ni kweli maswali? Basi nasema mimi sina la kuwalipa, isipokuwa nawaahidi utafanya kazi kukuza matatizo ya familia zetu ili tuweze kuishi vizuri. Kwa sababu ya wakati, naomba tena niwaambie nawapenda sana, na mimi nawashukuru sana, na mimi nitaendelea kuwatumikia kwa uwezo wangu wote, na naomba Mungu atubariki. Na wale mama wa mama shahidi, chama ni nani? Chama chako Vimoyoni. Haya, Vimoyoni, Vimoyoni sio? Haya, 5000 tatoa kwa hiyo chama yenu, sawa? Asante sana, asante sana. Naomba nikomee hapo na tubakie na msimamo. Na reteta tarehe 10 mtu asisubutu siku nyingine kuja kucheza hapa Changamwe. Hapa si ground ya kucheza, hapa ni mahali ambapo kuna serious business. Changamwe imegeuka ama haijageuka? Imekuwa mzuri ama si mzuri? Imekuwa mfano bora ama si mfano bora? Tuendelee namna hii. Asanteni na ya siasa, na tuweze kuepuka kama washindi. God bless you. Thank you for it.